kuna hawa penzi Melvin na Sochi. Leo hii Melvin anamsurprise mpenzi wake nyumba yao mpya ambayo watakuwa naishi. Sochi anaonesha kuvutiwa sana na hiyo nyumba. Hawa shikaji wanapendana sana, wamedumu kwenye mahusiano yao kwa miaka 16 mzee. Na pia wana maokoto mengi sana, yani ni matajiri. Sasa wakati wanatambulishana nyumba yao pale, kuna majirani bana walikuwa wanawachungulia. Hawa majirani ni wapenzi pia, kuna Kim na Mali. Sasa hawa walivyoona Melvin na Sochi wamenunua nyumba kubwa vile, wivu kawajaa. Maana wao walikuwa na maisha ya chini kidogo. Wakati Melvin na Sochi wanaenjoy maisha ndani ya nyumba yao mpya, huku washikaji Kim na Mali wanawasukia mpango mzee. Kuna siku asubuhi Melvin kalala na mpenzi wake Sochi, ghafla mlango unagongwa. Melvin anatoka kufungua, anakutana na Kim. Kim akajitambulisha na alikuwa amewaletea matunda, akawapa kama zawadi tu. Akataka kuondoka, akamuomba waungane wapate chai kwa pamoja. Baadaye Kim anarudi kwa mpenzi wake Mali, kisha anampa ripoti, yani wanaofuatilia mbaya. Haya bana, kesho yake Melvin anaenda zake jogging, majirani washamchola bana. Kwa hiyo Kim naye akajifanya anafanya jogging, mwisho akakutana. Melvin akamsemesha kisha wakaanza kujogi pamoja. Hapa Kim anazidisha mazoea tu na huyu mwamba. Kuna siku usiku mwamba anatoka zake kazini, anamkuta Kim barabarani, kasimama kama anasubiria usafiri fulani hivi. Ikabidi mwamba asimamishe amuulize dada anaenda wapi, ili kama anaenda home basi ampatie lift aondoke pamoja. Lakini bidada akasema kwamba anaenda kwenye birthday, mchizi ikabidi amsogeze tu kidogo. Maswala ujirani mwema, si unajua tena. Kesho yake asubuhi wakawa wanafanya jogging pamoja, yani ukaribu unazidi kuiva tu baina ya watu wawili. Ikafika usiku mmoja, Sochi alikuwa na safari, kwa hiyo Melvin akawa anamuaga pale, ila huku majirani wanachungulia tu wanausoma mchezo. Kwa hiyo kesho yake mapema tu Kim akampelekea chakula Melvin, ila mwamba akakikataa, akasema kwamba mke wake kamwachia misosi mingi tu kwenye friji, ila Kim akamfosi jamaa mpaka akakubali. Jamaa akaingia ndani, lakini wakati anakula akawa anajiuliza sana, kwa nini huyu dada yuko moto sana kwake, anataka nini huyu? Kesho yake asubuhi sana Kim akavimba tena kwa Melvin, raundi hii kaja kumpikia mwamba, lakini mshikaji akamwambia kwamba hahitaji msaada wake kwa sababu mke wake aliacha kila kitu fresh. Ila bidada akafosi tena akaingia jikoni, yuko bize kinyama. Melvin anamshangaa tu, alivyomaliza akamtengea chakula jamaa kisha akaondoka. Baadaye usiku Melvin kala zake pozi juu gorofani kwenye upepo, Kim anamtambulisha yule mpenzi wake kama kaka yake, kisha akamwalika jamaa kwenye birthday party. Jamaa alitaka kukataa lakini walimfosi mbaya, mchizi akakubali. Kesho yake Kim na Mali wamepiga pamba kama kweli kuna birthday mzee. Kumbe wapi, jamaa akafika kagonga mlango akaingia, jamaa akawaletea zawadi bana, wakampa kinywaji, kisha bidada akaomba jamaa ampige picha. Wakati anampiga picha, Mali akawekea mavitu kwenye kinywaji cha mchizi. Mchizi aliporudi akapiga funda kama mbili hivi, akasimama kichwa kishacha cha mama, akaanza kucheza mziki na Kim huku Mali anarekodi tu. Baadaye akaenda chumbani akapinduka kabisa. Muda ukapita kidogo, ndo jamaa akili ikamwijia, sasa akanyanyuka akawa ameondoka mle ndani. Akiwa home wana anajilaumu mbaya, mke wake anapiga simu, mchizi anashindwa kuokota. Hajawahi kumsaliti mke wake tangu ameanza mahusiano miaka 16 yote. Hili ni kama pigo moyoni kwa jamaa. Haya bana, ikafika siku bidada akarudi kutoka safarini, mwana anampokea. Majirani kama kawa wapo dirishani. Akamfikisha ndani, mara simu ya jamaa inaita, mchizi akaiminyia chini, hakupokea. Maisha akaendelea pale ndani. Usiku simu inaita, mwana akaikata kisha akamblock Kim. Washikaji upande wa pili wanagundua kuwa wameblokiwa na mwamba. Hivyo wakapanga mpango mpya. Wakampigia mwamba kwa namba mpya kisha wakamtishia kuzituma zile picha kwa mke wake. Wakati Melvin na mke wake Sochi wapo mezani, mwamba anatumiwa zile picha, akashtuka mbaya. Mke wake akamuuliza shida nini, lakini jamaa akajitahidi sana kuficha. Washikaji ili wasitume hizo picha kwa mke wake walikuwa wanataka milioni 6 za Kinigeria. Mke wake alikuwa anashuhudia tu hayo matukio lakini haelewi. Mwana akasema sawa, atawapelekea. Mchizi akatoa pesa akaenda kuwapelekea. Kim sura imebadilika, anataka pesa tu. Mwana akampa Kim akaondoka. Mwana akiwa home kapoa kinoma, huku washikaji wanapiga tena simu. Raundi hii wakampigia mke wake, lakini hamna cha maana walichoongea, wakakata simu. Melvin alikuwa anasikia yale maongezi, alikuwa anaogopa sana wasije wakamwambia. Mwamba ikabidi amtimbie Kim nyumbani kwake, akamuwakia sana. Kim akamwambia kwamba anataka milioni 20 ili amwachie jamaa na ndoa yake. Mwamba akapagawa mara mbili, ikawa hana namna bana, ikabidi aitafute tena hiyo milioni 20 awape. Sasa wakati anaipeleka hiyo hela, anaingia pale ndani akamkuta Kim na Male wanapigana mabusu. Jamaa akashangaa sana kwa sababu alijua hawa ni kaka na dada. Ikabidi awape hiyo hela, afu washikaji wakamfukuza jamaa. Wenyewe wakaanza kurusha pesa, wana enjoy tu yani. Haya bana, usiku jamaa akashindwa hata kulala. Washikaji wanamtumia message tena kwamba atume milioni 50 kama hawezi, wanamtumia mke wake zile video. Mwamba akazidi kupagawa mara mbili, hana raha tena, maisha yamekuwa ngumu kumeza mzee. Sasa kumbe hayo yote wakati anaendelea bana, mke wake alikuwa kashajua kila kitu na kasha
ameshajua nani mbaya. Hivyo alivokaa vizuri akaja na mpango akampigia Male kisha akamwambia kwamba kuna dila milioni 100 za Kinigeria, wakutane sehemu amwambie nini cha kufanya. Na pia afanye siri baina yao wawili, hata demu wake yule asijue. Mwana kusikia milioni 100 alipagawa mbaya. Akaenda bana wakakutana eneo fulani hivi. Sochi akamwambia jamaa kwamba mpenzi wako Kim amekuwa akimsumbua sana mume wangu, kitendo ambacho kimepelekea mume wangu akanicheat. Hivyo nataka umuue, then mimi nitakulipa milioni 100. Uanze maisha mapya. Mwana akakubali bwana. Akausuka mpango kabisa wa kumuua mpenzi wake. Sochi akamtafuta Kim kisha akamsikilizisha sauti za mpenzi wake. Kumbe wakati wanaongea hayo mambo yote bana, Sochi alikuwa anamrekodi jamaa. Kim naye akawaka pale. Sochi akamwambia Kim kwamba hana mpango wa kumlipa Male, ila badala yake anataka ampe yeye pesa akaanze maisha mapya. Ila kazi ni moja tu, amuue Male kwa sababu hamfai kwenye maisha yake. Bidada naye akakubali bana. Wakiwa home kila mtu anamtime mwenzake njaa ya pesa hiyo. Haya bana, upande wa pili Melvin anaona amwambie tu ukweli mke wake. Lakini mke wake anamtuliza na kumwambia kwamba anaujua ukweli na asiogope, ameshamsamehe. Na pia asijali kuhusu Kim na Male kwa sababu watauana wenyewe. Maana amewadanganya kuwapa pesa ili wauane. Huku pande mwingine Kim alimwekea Male mavitu kwenye kinywaji. Na wakati Kim kalala, Male alikuja kumbana pumzi kwa mtu mpaka akafa. Kisha akaanza kukimbia lakini akutoboa kwa sababu yale madawa kwenye kinywaji alichokunywa yakamzidia, akaanguka naye akafa. Alafu huku Sochi na Melvin wanakumbatiana. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa Next Door Secret. Ulikuwa nami Zela kutuni Zela Town, na hii hapa ni E7 Beat. Subscribe na utano notification bell. Tukutane kwenye video nyingine. Bye.